nimeyapa kushika operate katika mwetinga bango tenga mangana ale vijaya nseme haijalishi unapatikana sehemu gani za ulimwengu huu. Negeni denga moto buatete vijaya king mante biango gabo. This is a demonstration of Ustream Producer. Ustream Producer. Ustream Producer. Ustream Producer. Mokano Gospel Singa sia so tera kwa Mokano Gospel Singa si mwanji mote Ustream Producer. GR FM. O motorio monguru. Nime yaba kusiklo bone dinga temo tinga kurwa sim sementa itu kura so tera kwa mangaling ko tenga by the way. Aroni undi yango tenga no ema ko kuru ga rutiango ge. Ga ko tenga mambo mur kabisa ante itu ko mnyoki kuren seme ye ma se mo. Ustream Producer. Abantu mbali bago jibatere igongo tenga professional singing iko next online yege ntongo jigokora mono nege ntongo tebanga abani go bakuru kwangana kiaba gospel trumpets bago tenga kama ishinge kwani Mungu. Yes, tanga babisa bande ba atomiri tanga mangana asali kire kingima lakini wacha nione na kindara ngana kibako tera ga bago tenga kama ishinge kwani Mungu kwenye obo kimabwetu bwalile Ustream Producer. Tuwe kazi. Kama isingekuwa ni Mungu aliyekuwa upande wetu, mabaya kwetu yangetokea.
yangetokea tulipovamiwa na maadui, wangetumeza tukiwa hai. Walipopandisha ghadhabu kwetu, kweli tungezama kwenye mafuriko. Tulipovamiwa na maadui, wangetumeza tukiwa hai. Walipopandisha ghadhabu kwetu, kweli tungezama kwenye mafuriko. Sifa ni kwa Yehova, Mungu wa majeshi, Mungu wa mbingu na nchi. Bwana apate sifa zake kwa mema yote ametutendea. Sifa ni kwa Yehova, Mungu wa majeshi, Mungu wa mbingu na nchi. Bwana apate sifa zake kwa mema yote ametutendea. Kama isingekuwa ni Mungu aliyekuwa upande wetu, imani yetu ingefifia. Kama isingekuwa ni Mungu aliyekuwa upande wetu, imani yetu. Siku ya leo nimeangalia kaunti ya Tuna. Ndiposa nikaona maajabu hapa. Unajua Inspector General Kimaiyo aliweza kusema mambo mengine hapo juzi, akasema kuwa ni bulb, yani the bulb fell down, ambayo ilikuwa imewekwa vibaya ikaanguka chini. Lakini hapo jana mambo yamebadilika tena. Tuende kazi, nitakufahamisha. Ajabu barabarani, kweli vifo vya wengi vingetokea. Sifa ni kwa Yehova, Mungu wa majeshi, Mungu wa mbingu na nchi. Bwana apate sifa zake kwa mema yote ametutendea. Sifa ni kwa Yehova, Mungu wa majeshi, Mungu wa mbingu na nchi. Bwana apate sifa zake kwa mema yote ametutendea. Sifa ni kwa Yehova, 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 Mungu wa majeshi, Mungu wa mbingu na nchi. Bwana apate sifa zake kwa mema yote ametutendea. Sifa ni kwa Yehova. Wanapoendelea wanajulikana kama Gospel Trumpet. Naona akaunti yetu ya Tuna ni kama AJRFM. Dada Linet Mwenga msema kweli, maskani ya taifa. Watu wengi hapa wananidikia kiumbe dhaifu. Sifa ni kwa Yehova, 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 sifa. Wana ungepata wakati ungewatizama vile ambavyo wanajivinjari hapa wanapomwimbia Mungu na kumshukuru. Sifa ni kwa Yehova. Anajulikana kama Jared Ombongi, listening from Nairobi. I support the Gusi unity of Mobwa Mwanyegetinge. Ya basi Jared Ombongi kutoka Nairobi. Kazi njema sana. Sifa ni kwa Yehova, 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 sifa ni kwa Yehova. A Ustream producer. Naam, ndugu msikizaji,
wanajulikana kama Gospel Trumpets ndani ya AGR FM. Kwa wale ambao muko katika mtandao wetu wa AGR FM Ustream, mnatuona moja kwa moja, mnatutizama moja kwa moja hewani, na hamini kwa Mungu mwenye nguvu, Mungu wetu mwenye nguvu anayenemesha, anasema yale makubwa na madogo madogo, ametunemesha sana wenzetu akina Tekla. This is a demonstration of Ustream producer Jacqueline, Ruth, Vincent, Shanti Shana na vile vile wale wengine hapa. Yes, na watizama hapa wako katika sehemu za Dallas, Texas, Kingston, Maxport, Uris, Fort Worth, Houston, na mwana mwingine hapa akiwa haya basi, wengine ni wengi hapa Nairobi, na vile vile na mwana Arlington, Just City, Fremont, Kigali, sehemu za Rwanda, Princeton, vile vile Princeton, wengi kabisa hapa Minneapolis, hapa Texas, Maxport. This is a demonstration of Ustream producer. Kama phone inapatikana hapa Texas, haya basi phone hapa Texas. Tunakushukuru sana, asante sana, usiende mbali. Ndugu msikilizaji, ningeomba fursa kwa sababu sasa tukienda moja kwa moja katika makala yetu ya kipindi cha watoto. Naona hapa imekuwa dakika 4 dakika 4 juu ya saa 2 Marekani ya kati. Ni wakati murwa kabisa ambapo moja kwa moja anakupeleka katika sehemu ya Studio B. Naona Studio B wako tayari na wako ngangari, wanatuambia mambo ni